wa sita mko? Mko, mko kabisa. Nakumbuka siku ya mwisho, tulikuwa hapa ni siku ile tulikuwa tunamalizia campaign. Na siku ile tulikuwa tunashukuru Mungu. Na sasa ndio hii siku. Nami nimesema kento beto ina kariatoa inde. Ndio. Na kurudisha shukrani kwa sababu unajua vitu zingine hauamini. Ndio. Mpaka usio. Lakini kwa sababu unaona kuna mkuu acha tu nijaribu kuongea haraka haraka. Niwashukuru nyote kwa kunipigia kura kwa wale ambao pengine hatujaonana wale ambao tumeonana. Nina tena nitawashukuru sana. Vile nilivyowaambia ati mnichakue niwaletee maendeleo. Maendeleo si ndio hii sasa? Basari mmesikia tutakuwa tukipeana mlikamwizi, mmesikia haya yote tumeyafanya. Mlituchagua ili tuweze kuwafanyia kazi. Niwasimamie. Ile nilete ile maendeleo yote ambao ninaweza. Na ninawahakikishia up to 2027 ninyi wenyewe ndio mtaamua kwa sababu mtakuwa mmeona matunda ya kura yako. As we continue, ninajua so many things have been raised. Msifikirie ya kuwa kwa sababu huyu mama alikuwa Jubilee hayuko na serikali. Huyu mama ako ndani ya serikali ndi na ndio maana tunapata hizi maendeleo. Na tuwezi sema hatutashukuru rais wetu. Lazima tushukuru rais wetu William Ruto kwa sababu simulimwana amekuja hapa. Na alikuja kazindua mradi wa nyumba. Si hata hapa tunataka tuzinduliwe. Sasa tukishapata shamba hapa tumlete tena tuzindulie mradi mwingine ili vijana wetu waendelee kupata kazi. Na kwa sababu tuko na contractor hapa, mimi ningemuomba contractor. Hapa shida yetu sana ni kazi. Sisi tunataka barabara, lakini hao vijana wanataka kazi. So usituimportie watu kutoka town, ukuje useme wako hapa kwa kazi. So tunakuomba utusaidie. Ukiangalia hapa ni watu wa malori. Laini ya hii imepangwa hapa ya watu wa malori. Hata kama mko na zenyu, chukua kidogo ili tuweze kusupport watu wa biashara ya malori hapa. Na ndo mara wale kaje mwele. Tutakuwa na mkutano na nini kwa sababu pia pale Bahati ambapo tumeanzisha ule mradi wa nyumba ona ketura mwela lazima atupatie nini kazi. Hakuna kuleta lori kutoka nje unless zake, na kwa sababu hataweza kukua na zote sisi wenyewe ndio tutaweza kufanya hiyo kazi. Tukiendelea tuongee juu ya watu wa Kware kwa sababu Kware ziko kutoka hapa zikielekea Kabatini. Mawe ambazo zitajenga lazima zitoke hapa. Hata wewe contractor kama utafanya drainage ujue ya kwamba tafadhali usiende kutuletea mawe kutoka Ukalao ama hapa Mogotio ama sijui wapi, usituletee, tuletee hapa. Na mkiziona mnaniita. Si ndio? Mkiziona mnaniambia. Si ni kweli? Lakini jua nishampasha habari sidhani ataleta the wrong thing. Nikienda hapa pengine kuna mtu ameraise the issue of technical schools. Tumeanzisha na tumeshachukua vijana. Pale Akape, Akape imerudi, vijana waendelea kusoma na tumeita hata mafundi. Na mafundi mimi ninawataka kuwauliza. Tumeitana mbuse mjiandikishe. Tuwafanyie training ili saa zile hizi nyumba zitaanza zingine za Nakuru East ama za Kiamaina ama ya Dondori. Mupate kazi. Hamuku kuja. Sasa mheshimiwa anatakana afanye nini akiitana na hamkuji? Si lazima watu wakuje. Tafadhali mkiona tu tumeweka hizo posters ama tumeweka hiyo announcement, fanyeni bidii ili siku nyingine usikuje useme mheshimiwa hatupati nini, hatupei kazi. Shule, shule zetu at least mumesikia kutoka chairlady wa CDF amesema vizuri sana. Tumetenga pesa ambazo zitatusaidia. Hapa Kiamaina nimewaambia hiyo kazi ya kufanya fanya ate una renovate class moja, sijui unaenda una renovate nini, una renovate sijui nini. Nimewaambia maneno ya renovation staki hapa. Hii hapa Kiamaina wajenge ghorofa 4 ambayo ita accommodate watoto wetu hapa. Alafu hapa pia Kiamaina hapa tutakuwa na headquarters ya Bahati. Headquarters ya Bahati ni kusema huduma
zetu sote zitakuwa hapa. Kwa hivyo nimeambia hao watu wa CDF, tutajenga nyumba kubwa ambayo itaweza pia ku accommodate maneno ya land, maneno ya law court, maneno ya anything to do with national IDs, tutaleta Huduma Center hapa ili tuache kwenda mbali. Na hata kama what did we call it, na maneno ya bank, ili tuweze kupata bank hapa kwetu. Tukiwa na hiyo maendeleo hapa kwetu kutafunguka, ili tuweze kukua na sort of development. Hapa tena, hii kiamaina, ninajua kuna maneno ya sports. Na tutaanza na kiamaina. Hapa kiamaina, tutajenga stadium yetu, ambayo watoto wetu watakuwa kichezea football. Na totile tuwa dhapira. Kana huko na kuwana swimming pool. This time sasa ni kuokelea. Sidiyo. Shule tuwajenge hata watoto wetu waweze kujisikia wako kama wale wengine. Tukifika tu hapo maneno ya shule, tunajua maneno ya junior secondary school imetusumbua. Na imesumbua wazazi wengi. Mufumilie kwa sababu CDF hatuwezi kuaccommodate hiyo, but jana tulikuwa na mswada kwa bunge, tunajaribu kuona kama tutaitikishwa ili hao watoto wa junior secondary waone kama tunaweza patiwa, tugeuze hiyo sheria, tuweze kulipia wale watoto wa junior secondary, wazazi wetu waache kukua na shida. Nikimalizia, sitamalizia kwa sababu niko na point hapa ya security. Si tuko na security wetu, na tunajua shida imekuwa hapa, na wamejileta hao wenyewe. Tuko na shida hapa ya security, na tuko na shida ya pombe. Shida ya pombe ni nakuomba, kwa sababu mkubwa uko hapa, wacha kila mtu afanye kazi yake. Tafadhali, tukichaguliwa, tukipatiwa kazi kama vile huyu Ngige amepatiwa kazi ya barabara, yake anahudumia mwananchi, na hiyo ndio tunatakana kufanya. So nyinyi, hata nyinyi machief, ACC, askari wetu, nyinyi wote, wacheni kila mtu afanye kazi yake tafadhali, kwa sababu there is so much insecurity here, hata hatujui tuseme nini. I know we have a challenge. Tutakuwa na mkutano na nyinyi kesho, na tutaweza kuona vile tutatatua hii shida sisi wote. Lakini kwa upande wangu, mimi ninajua security kwangu ni kuleta nini mata, sindio? Na si nimeanza kuzileta, na bado nitaleta, na ninaomba ya kuwa, kwa sababu sasa nimeleta barabara. Hii barabara umesema itafika JC. Unajua wewe ukitumia language ya engineer hapa hawa hawezi shika. Wao naambia nini moja nukuta nani. Waambia ni kutoka hapa mpaka JC. Kutoka JC kwenda hivyo. Hivyo ndivyo hao watu wanataka kusikia. Sindio? So hiyo the first phase itafika JC. From JC is second phase. Ikifika hapo, I think ule kiti Morunyo, by the way, on Sunday, at least niliweza kuomba mkubwa na akanipatia hii ya kushikanisha hapa katikati. So tutaendelea kuongeza na tutaendelea kufukuza hiyo. So barabara tulisema ni lami, msijali, nilituma kazi, itaweza kuifanya. Kuna mama ameongea juu ya soko. Soko, tunashukuru sana kwa sababu niko kwa housing committee. Na housing committee tunashughulika na maneno ya soko. Na tumeagree na gavana wetu. Na si mnajua ni gavana wetu. Sindio? Gavana wetu tumeagree na tuweke hiyo soko hapa heshima. Tujenge soko kubwa kabisa. Hiyo soko ikuwe accessible na watu wote hii area. Hivyo tutaweza kuleta produce yetu na itakuwa state of the art. Hii soko. Kwa hivyo msisahau tunaendelea tu kufanya. Na msisikie kama mumewekwa kando. Ama hapo patakuwa mbali. Simba, nisipio. Hapo ndio pazuri ili tuweze kupewe hata kwa hizi barabara. Kwa sababu siku ingine watakuja wanze kuongeza hii barabara. Simubeona hiyo ya nini? Ya Bahati inaenda ikiendelea. Na hata hii tunatengeneza. Kwa hivyo ningesema tukiwa pale heshima, nadhani tutakuwa sisi wote na tujenge soko kubwa ili kila mtu anaweza kupata bidhaa zake kutoka hapo. Hiyo barabara ingine ambao ume request ya kichinjio,
tutaangalia. Lakini ninataka niwaambie, mumetuchagua na nimithiru sana huyo engineer wa kera hapa hapa. Saa zingine wananchi hawaelewi barabara za mheshimiwa na barabara za MC. Na mimi nimeweka vizuri wazi barabara za mheshimiwa. Na ninawaambia, ukiona barabara ya mheshimiwa ambayo ina fall under kera haijatengenezwa, piga kelele. Ukipiga kelele nitaisikia, si ndio? Lakini mimi ninajua nimetengeneza. Na ninajua MCA wenyu pia ni mzuri sana, kwa sababu ananipigiaga simu. Na tunaweza, pahali tunaweza kumsaidia, tunamsaidia. Lakini hakuna haja nilete pesa kwa Fida Road na yeye afanye nini? Alete. Tutakuwa tukiwaste government resources. Na ndio maana mlimchagua, na ninajua ako niko na imani ya kwamba atawasaidia ili hizo Fida Road ziweze kuendelea. Na wangu todo adwe kimeshida kia. Mheshimiwa anawaweka gakia. Tofaratishia. No, mwana kabaka uwa haa, toa mwesha kodi yon hatile faratu wa kenye. Mheshimiwa farashia kia, na KMCA na farashia kia. Kwa hivyo, ni vizuri mjue hivyo, na nimewaambia mkiona ile mheshimiwa ambao haijatengenezwa, ofisi haiko mbali, iko hapa, na muweze kuturipotia. Mutikira adimo nekai. Na biashara shianyu shidereme. Kwa vijana mjue muko na mimi. Situko pamoja, huyu mtu tutamweka on check. Sindio? Atakondea hapa. Sisi ndio tutanona. Bahati, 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 Bah
tafadhali tuondoke tafadhali. Naenda stadi yako chini. Tusonge kwa mbali, tusonge. Mheshimiwa kiongozi, endelee. Ndio tinge kama mbali.